fresh. Umeona mtoto kwanza wewe. Ah, wewe simshike. Eh, una chuma kwanza. Eh, una chuma kwanza. Eh, una chuma. Una mwanangu. Sasa vipi mwa sikitika baba? Utaki nimiliki chuma kigali? Hamna, hamna mwanangu. Yaani fresh tu. Fresh. Fresh. Eh, hey, mambo kama hivyo. Cheka basi kidogo na wewe. Allah. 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 Wewe kijana, njoo hapa. Njoo kuelekeze mwanangu. Nakuja ngoja bwana. Eh, wewe nimekuambia niache bwana. Nisubiri hapo kwanza nataka niongee na rafiki yangu. Ah, yani mwanangu mimi sina hata furaha mwanangu. Yaani udimu jao kweli. Mimi tumeenda ile kule mwanangu apijafanya chochote mwanangu. Nikagoma kuvua kabisa mwanangu. Hata mchezo hajanipa. Kile kijinzi alivyokibana vile kama askari wa wapi sijui kama ule komando kipenzi. Ile jinzi anakuvalia wewe mtaa mzima huu. Wote wanamjua mtaa mzima huu. Ile jinzi kakuvalia wewe tu. Sema nini mwanangu? Yule demu mwenye azingua la nini? Konta kuniambia wewe. Utakuniambia chula papa anatoa. Allah. Wengine wote anawagea. Mchanganyo mix. Kwa mimi chula papa ndo sipewi. Haa? Pingine uzingatii. Kwa usa mi nafanyaje mwanangu, mi sielewi mchoko. Ngoja ni mwelekeze. Sema wewe, na minyama nyama yako afu dakika mwisho wakataka kutoa ile, utakufa na utamu wako kama mua. Allah! Ndiye bana. Allah! Allah! Nishachoka ndugu yangu. Muona mazingira hapa. Yaani yule mwenyewe aingii ndani, yaani wako kama unavyomuona Randy Zuchu sijui nani yote ndio vipo hapo mwanangu. Wewe uzuri usise sehemu tulivu. Sio kama unavyoelewa yani majina. Mwanangu wewe Randy wangu. Fundi, acha na minyama nyama ile na kuzingua tu ile. Nilifosi kujificha kule kumbe chaka langu ni hapa. Sasa napewa amani. Sasa wewe katafute mipapa nguru wenzio sawa wewe.